wallahi hata saa leo na washu. Hii ni segment ingine na si ati ni mchezo. Nimetoka kuchambua watu hapa. So unaona sasa ni baadhi ya chats. Leo tunachambua kila mtu. Si ati nini. Sasa tuko kwa Manchester City badge. Una timu kubwa ndio iko hapa inaanza. Sasa hii ni acha kwanza ni timu ndogo. Acha sasa leo niwaambie mbona. Mbona watu wa Chelsea? Watu wa Chelsea ni wa mama wa lies wa danganya. Acha leo na mimi mbona watu wa Man City hataenda Valentine's. Sawa. Nataka tuchambue. Tunachambua na mabaji. Hapa hakuna mchezo. Leo tunachambua na mabaji. Sawa. Kuna mchezo. Tuangalie hii badge kwanza. Sawa. Acha niwaambie mbona watu wa Manchester City hataenda Valentine. Sawa. Ukisikia jina Valentine unafikirianga nini? Maua, si ndio? Already kuna maua hapa. Oje maua ni ya nini? Squeeze mademo, squeeze wataki maua. Wanasema wao si nyuki. Hii ndio reason number 1 mbona mta watu wa Manchester City hata na Valentine's unajua juu ya hii. Hii maua hii. Mademo squeeze wanasema wao si nyuki. Sawa. Acha tuchambue tena. Hapo unaona kuna nini? Hii ni nini? Hii ni boat ama ukipenda bombo tot. Ukicheki kwanza, ushaona mtu ameenda Valentine's na boat. Sikizo watu waende Valentine's na boat. Sikizo wanaendanga na nitangwa yacht. Cha niwaambie difference between a yacht and a boat. Boat. Aya tuangalie boat. Boat ni wesu load haraka ama ni boat ni acha tuangalie ndio hii yacht. Tuangalie ya kwanza acha tuangalie image. Angalia ndio yacht. Na ukirudi sasa kwa badge hii kitu inakaa nini? Si inakaa boat. Ndio maana hata pata Valentine's. Aya acha tuachambue hapa hii namba ni 18 94 18. Ukiangalia kwa clock ni saa ngapi? Ni 6 ya jioni. 9 ni ya usiku. 4 ni ya jioni. Ushaona romance ikianzanga 18 94? Hapana, jiulize mbona romance inaanzanga saa 6. Naona namba 6 hapa. Sijiko unanielewa. Ukishaingia hapa angalia hapa kuna dark blue, light blue na dark blue. Hebu jiulize inamaanisha nini? Hapa kuna powers fulani wanatumia. Kwa dark blue hiyo ni dark magic. Kwa light blue hiyo ni light magic. Labda dark blue hiyo ni dark humor.